Kabla niondoke nikupatie wasia kuwa na wakumbatia wote ambao wamevunjwa moyo na watu waliowapenda kwa dhati. Kubwa zaidi kwako ni kufahamu kuwa kuna maisha mazuri yanayokusubiri pale nje. Tayari furaha yako ipo, unachohitaji tu ni kuipatia furaha hiyo uhai na kuruhusu uwepo wake maishani mwako. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto. Jina langu ni Emmanuel Terer, mfasiri wa lugha ya alama ni Teresia Washira, mzalishaji wa taarifa hizi Joel Chacha, mwelekezi ni Mande.